assembly. Mkurugenzi mtendaji anayesimamia mradi Uraia Trust unaofadhiliwa na UN Women katika kaunti ya Samburu, John Erisen Lengered, hii leo ameongoza mkutano wa kujadili mikakati ya kuhusisha kina mama katika nafasi za uongozi pamoja na kunufaika kupitia miradi mbalimbali inayoendelezwa na serikali ya kaunti. Akizungumzwa wakati wa mkutano huo, Lengred amesema kwamba tayari pendekezo lililowasilishwa katika uongozi wa serikali ya kaunti ya Samburu la kuwahusisha kina mama katika uratibu wa bajeti ya serikali ya kaunti limepokelewa vyema na yapo matumaini ya sauti yao kusikika katika mipango ya serikali. The main purpose ambayo sisi tunahakikisha kufanya hapa hivi is about gender responsive budgeting. Tunahakikisha ya kwamba how can we make sure that kina mama pia katika zile bajeti ambazo zinatengeneza katika county government, tunahakikisha masilahi ya kina mama ziko katika, zimezingatiwa katika sekta zote za maendeleo. Leo hii tuko hapa kuambia wamama wetu haki yao on budget making na leadership in general. Ndio maana leo tuko na my MTS na women champion hapa Samburu County. We can also have women representing them in the assembly as elected leader and represent them fully, so that this is where we can get power of even bargaining in the budget making process. Tunawahamasisha juu ya haki yao. Sisi tunaweza kusimama kama kina mama, lakini hatuwezi pata kura kwa sababu ya changamoto ya hapa na pale. Kwa ile election ilipita, kuna wamama wawili walisimama kwa county assembly lakini hawakuweza kurudi. Kwa county assembly saizi tuko wanane as nominated, but sasa sisi hatuna hizo funds ya kusema tunaweza kusaidia kina mama, na tulikuwa tunaomba kama hiyo Uraia imekuja na organizations zingine ziweze kutusaidia vile tutaweza kuwasaidia wamama kule mashinani. Asasa.